ikaudangale Qur'ani pia dabori soma usharto ujua maskini ngojonra aya mugambe ndini awalam yatafakaru fi malakuti samawati wala era akamtsuka ntsimwa jifikiro harimwezi ndongo yaumba izo yaza Qur'an ayendo atimyesi mugambe kul siru fil ardi fanzuru na mwende mangalizu mungu yaumba aya izo yaza injeri mu Qur'an ngodishia kul awalam yatafakaru ibanu rakamtsuka ntsimwa fikiri mwangalizu mungu yaumba izo yaza Qur'an ngarizu soma henu siko sheibada yuko wanako tujua ibada yoro kwa tsina jani haurambe ignorance haurambe kwa sijua zi ayangu tupatisa zi ayamnezi mungu lezuka awalam ya tafakaru au kuli mwajua mbile zi aya kuli ndhuru ani kuli siru fil ardi na mwadu harimu ardi fandhu na mwangalie mfikiri ya zinu su pia zi aya zongesu basa ibada hangani mchumafanya ndaina harenge truwaza ya wuhaina mrasai lewa ukainu inde ibada mkuu duniani bofu 3 ans mtume hafanya 3 ans harimwe ibadai 3 ans kabati swala ukaringu swala dhuhuri ukabati swala dhuhuri yo mutsera hakati mtume rahakati mtume 3 ans mtume boya lo jeune shababi harenge 3 ans e ibada yinu undo mahala ka ujani kwa utume harimwe ibada yinu Udoba hano waka ujani kwa utumari mwa ibada yinu. Yambuwa ibada tutafakuru. Tuwaza. Haka ufanya. Haduenda harimwa mlima wambuwa ugharu herai. Haka udesha mtume hayo Qur'an harimwa mlima. Ya waka ndara ndi. Hafanya tuwaza. Yetu enda ya kanzi wajui humesi. Harende. Hadu jifikiria nezinru ya ziwo nao. Dahi. Yefikiri. Eya umbazinu ndo. Badi mjuse ya umbazinu yunguzinu. Ha. Badi mjuzi angale hawa yenu. Ha. Angale milima yenu. Ha. No. Eya umbezi ruzinu. Sindema sanamu yala. No. Eya sanamu lila wanu wali ambudi ya ule mri. Kajajwa kiru mri ule umbezinu. No. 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 Sese yankure hapa. No. Sese papo sivula. Diyo. Yambo ibada tutafakuru. Mtumafanya troazan. Troazan. Yende daraja mtume twenda yu gharu hira umlima mhum mlima moja balu nur bufu beza jeleza minuti za jaisa ubeza urambia namna mra kufanya ibada anta fichu tibakisha na 10 minuti le resta 10 minuti jeleza urambia namna mra kufanya ibada ilu le resta 10 minuti mtume harenge tuwa za mahamiraru kutuenda rumu mlima basende kansa yeche basi da yeche inumruka kansi ya namru timrumme Simrumshe simwana tuwaswele kena ukiri ukensibano emrumaho akansibala ukwambe ngofanyo no kena ukiri ukensibano emrumsha akansibala ngena wambe tiji concentre no inonga nzoka weche dawa weche tuwaswele ujifikire wa weche direct ya Allah nasema laike namna wako huona ikaukansa weche ngofikire zindu Mungu ya umba no tukufu na Yesu Wallahi ngo tsohezwa ndo kizoni zikoheza mruwali yodi kuheza daraja ukamroi ngufikirize izungu ya umba basi mtume hadohenda yofanya 2 semaines wakati hata eka joda holi wof yojaharu ardi umlima montane wambo jabal nur umlima mbole kukata sta video ya kumono kati mrako ya tsenda tabuhari wakati nafanya video tsenda tsilemeo Na wasa ilekezi wambabi, ilekezi wetu lwa wana taraja, mbabi titimura joka uhea. No wakatu wakabata tantaraja. Wakatu wakabati ya bo mingo tsororo mlima uhea. Mchume yaka uware hea. Basi hata dwe semenira kada joda honi. Na bale mru mshahe khadija ngo da honi. O wanahake ngo oda honi ngo mlinda honi. Mchume mhamsari. Mzati khadija yupesha hula. Ibanunga mwelewa yifaida hei bada yiru watu kofu. Bo mzati uhundre mba wakatu oda honi kako ujifuri mba wakati udotifikiri udofanye bada honi. Wana shohatu, uregeba wakati uncho shamboroni hawa wechi. Uregeba wakati ujivure baba hana wechi ufikirie. Utukufuwa hea edu na inu. Utukufuwa hea umbe edu na inu. Utukufuwa namle zimu zaka huda ujifikirie. Mdadzatu khadija, ya upi hesha hula. Habalia. Heja bonzi, do bonzi. Haimi bonzi. Harikiyo hapara mtu. Ya, ampara. Kiyo. Mtu menge wajuiwe. Ya wajuiwe. Mtume haruha ula jahina mwangalia. Esha ula tesh. Na
mzazi Khadija. Esha huda tashi, tashi. Wallahi, na wanadamu watojwa ibada hii. Sisi mroja mba, ewe mru mendi. Yenda la, ya kaule uho omsiruni, hula na mingami, wanutila la michi. Sefrosa pakambeza kweli, tapewa rumoje emu. Ya kubanga tapewa rumoje, sefrosa pavre. Mroja mba, ewe mru mendi. Ambangola lwa rumo mlima hiko. Na wakawa itanda shema tashi. Ema kafiru wa doshangaya. Atabula haba mba, no, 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 no. Sebiza hala. Ambeza barindi ya ba Muhammadi. Ngena mungu mshemwema. Ujiso. Deni la kishewo mzadze Khadija. Sebiza hala. Ngena mungu mshemwema ujiso Khadija. Wa mapesa tajiri na nyumba nchema. Hende mkula lwa rama mlima ringu fikiri. Mbiyungu na aruthi na tijiche. Ha, wakawuna mpizara. Mzadze Khadija ngwe leo ka inda ibada ya mwando, inda ibada mkudu ni ani. Mrushida kenta fikiri. Mzadze Khadija apesha hula jangu kukotsuwa. Mtume hadzubu hala uli ya mrumshe. Mzadze Khadija sava angu mnona watoto sebo. Alhamdulillah, kapati profu, alhamdulillah, mashallah. Haya, rengesha hula. Amridi ni hee, mashallah. Yabondi, labo mjoja ushao, apre deme. Vala dwe juro kana kawuna mzadze Khadija. Vala trua juro kati juro kana kawumona, vala kana kawumona. Ya mtume kufanyo, vala gebo juhula. Vala tuandabu juhula nda kanti mfikiri. Shana mwele wenro, bufu endelea, rahane jendelea. Mwanzo ntimnaro ngo mtitia. Shabu wanashe nga mjumda ilia ni mbabi bufundi. Hindi. Mwanzo wa mbrake nsoda hulado jifikiri ya umba bahanu mbra losu hili. Je. Kema na mtu mea kenda rumo mlima hiyo henda ya kansi ya fanya turwazadu wakibakiyo nguto jaha wano mtu wakate ujoda wana fanya emu ajoda wana wano mtu mdrumusha ahyo no wana harada hayo wakato fanya insemeni kajaja tamaka wakato fanya dosemeni kajaja wakati emu wei kaja sha emane mdrumusha hae wahe ya pihawe mba hindu ya lo surenda wa habimi wa la mninka na wakam nati Khadija bahenge suiri wakamtu menge wajuba la zakwadi ngufikiri ndongo za hezi nduzilo tulia na mzadze Khadija nofikiri ya notrankili uka mrumahe mwana katina bafikira ya ushetoani na mwelewe rashelebo anroume mbabe yoni siwadali ya watumame mbabe ya mjuni samihi ngenendile bofu ya bane ibada mrufanya anze fichu tankelikeze sta mjoko heleze na mnamra kufanya ibada ilu nezamna nezidu kwa mjoko heleze na tankelikeze shamanzo ni profita yu ntiuka esheleye Mrati ya jahende hambi ya mdo mshukawa la huisha ya darasa ya fundila. Hindi. Ya ibada ya tafakur. Tafakur. Ufikiri. Alafu. Mwanzo nrengi nseme ni ndi mahala na keyo. Dahu. Dahu. Ha. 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 Mdati hadi ja kafiri. Uka mtu. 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 Ngevotu mala. Ngufikiri. Awe, eshelemba zijaza hati ya zigzag mendini. Awe, lazima rabe feriti. Wani mianza neleze, shanianza neleze enro, mrelewe enro. Emana mru kanahelewe hadisi yumba zijenda mba mrusha hangu lekeza panye abu. Panye, lekeza sash hindi. Piha maele mhogo mikate nyama. Ie mgono da. Mboga koda kwa nibamu ndo nafanya ila ibada ila ya tafakur. Tafakur. Hawe, unakujesha fundi ya utafakuru. Hai, elafuku na ujua fanyoda, huwe nipo masi wakata onduwa lala. Nziko santre, ni kutombizo wakata watutuwa tsoda, huwe ni wakansa weche wajifanya. Hawatamba bahanu humjini, unuende wafanya, le rayuni rdweta, dwete waduwa rejeni. Hawe henda fanyo, masala ni mwacho. Hai, kemru mshenge swiri, kabati tawa. Mratu sabakabu fabuhu menya, kemru mshenge swiri, kakwe lingo wendo, wafanya memu dojuru. Même trois jours. Quand tu es comme Rumsha Hunge Suir, comme Rumsha Ho A Suir, ou Kango Wendu, ou Afang et Tafakur. Ya Hezi Rumgua, ou Mamot, ou Mabahana, ou Chouda, et tout Tafakur. Ah, c'est Nahuzi, même oui, c'est même Nahuzi. Sheka, il est Tafakur. Il est Tafakur, Shaila. Il a, ou Tokoruma, dit la Tafakur. Shabala ngu wendo wa zowada ujuhu, aizo watukufu, akhele shile, razami iti ze jenda. Kanza niti mna nukuta uunge nendele, ishele mru ya ile wendo ze khabaru, kanza mra kaya suiri ndo, mra tijahamba ngu ndumale, kumbuka tujua,
na bala katsi harimo fuko bala ya twali yao ya fikirio au bala hambilo harimo mlima ngufikina na bala mru katsarimo mlima na bala mru duanza tunde bala mru hatu hantile panye bala bala hala lada honi mo mru mzade bala wala lato zavre eduna ilu utujwa mambio kamondo na tafakuri wa masu yao na bala hala zuwa harimo akuri ilati tafakuri ya ufikiri ila utula zuwa harimo akuri la kuri tafakuri kuri wajua kuri walamu uweza fikra zao mrumahongi harimu tafakur na vale kontrari asi laziwa harimu kuri vale nge mahalo wala hasaha wala halonjewani deni mama hula halonjewani zaze hula halonjewani hawara hula na walangu toto aliyo kamrumenge walangu to tafakur uharu waka dojuru tafakur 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 hawla wala kuwati ila billah. Naam, watukufu wa khairi wa imani. Na rendeleshe leze minuitu, Mwenyezi Mungu na rehifadhi watukufu. Baye dunia ishanje, zinrongonga nzawe tafakurinu ikai ya kweli. Yani mrati jo profite mrende maada hunraje ndado zini ya wandu. Yuko mramba ila tafakur, tofanyoda holibu masihu, wandu asi uwa ufage. E tafakur, utaimbaba hanu karibu urendeje, ita utambe mwota wende mahala. Hauke dunia inu ilu abasa, mrati jamba ungu tafakur, na bada mrami kwa rima watukufu na rendeleshe le zeminu itibu watukufu bagizo nchashi tibakisha na 5 minuti batu reste 5 minuti enyi bada yunu bofundi emrufanyache walasa relewe za mtume ikarelewa tapara mweje emu kabufundi relewa wakatoni mwambieni enamna mrakufanya basa basa mwanzo ni mwambie emrufanyaje ibada yunu bofundi shanga mwanzo retimize nukutuwa yunu ngeni mwambieni nukutuwa mwiso enamna mrakufanya ibada yunu neziliwa za hayo wakatoni tuifatia mwelezo nukamtume hafanya ibada yinu alhamdulillahi haifanya truwaza mahamiraru si emwa si dweza si truwaza haifanya truwaza yoro haka janu koutume yonde ibada toka niyo kubwayasa wasuli transenka transeta mtume handisa ibada yyo hatu handiso yende kanza yeche jifikiria yende kanzo harumwale panga la grot wajuma wa mlima yekanzo harumwale base jifikiria yizirungo zinu sababu ndo roho mjini hula waabudia masanamu anakuwa jifikiria nizo amra fanyao ofisi difuli hizo pia ngatu fikiri sasa mbingu basi nizo ndo tena ufanyao unajua kentu jifikiria ngojifikirio sababu ndo wala ze mfinyo wanu hao ha maskini yewe waabudia masanamu ndio kutu jifikiria hizo mungu ya umba ni namna zilio na dunia no wangu pia ngojifikiria baadapo Mwenyezi Mungu hapoenda ika Jibril baada ya 3 Mwenyezi Mungu akaupenda ika Jibril ya jili mtu leo mahala kule akaanza kaulojifikiria mtume hatuende mndapo muhimili na baadaye ni usaito kahuli 3 yetu baki emwa 2 3 mwa hendala ule mndu mshare je hendala ule mndu mshe wakati argara jiwe hatuona direct mndapo mjila ho usoni haja msura za mwanada mndu lao huja muhimili mtu mwingi daye cho mlima na huyo sura za mndu tupo romona maka mtu akaparo muona katujoka ule daika katujo rugo jizo iko kati mtume ra eti ndugo jizo katuzi juwa ndugo za malaika ngo zijuna da tu muhammad ngo jonda malaika ngo jonda ko ta parisha ndugo za malaika ka ta parisha ndugo za mitume ye kaji usoma ye mrutu jo usoma shande tsokanda kanza ula do fikire zindu za umbwa ye dunia ye yafanye ibada bo tafakkur subhanallah bada bo hawo nimru wala haji hamzi ngara mtume edaika hajaz arage mtume hamsa sanyaja mtume ndi suruha hari jifiri ngalia ataminzo jo shanga ya nini jo shanga yewe wewe jokaje mtona benye nyi mtokaje nini mrutso kumjo watsuporo mona ulo mahala rimo mlima wecho watsuporo ona ye mrola kuto jo halanda huwe kuja mona be Allahu la huja utsomona be jifuriz dro usoni mwa haja usinga ra usasanya cha karenge mtuma msasaka hata balagha mini kulchukut mtuma ni sorindi ndi hari jifira ni soro mtuma jo hora mtuma ku tremble katjo landore wala mtu kapuli ya mtume ambia mtume ikra soma ikra ikra bi aya mwanzo ikra soma lir mtume haba maana bikari nitaju soma nisome ndi kwa mtume katuju ya msome ndi hamlo soma nisome ndi kwa na mtume kaju soma mbendo yanzio yakaju soma zanzio yakaji yangu soma ndaba maana bikari nitaju soma wala mbarda rengi mtume tsena hamsa sai bila dakika mtume katuju harda mbarda rengi msasanya kama mfumbele fadumahu hamkazata wa fiba dum sasanya mtume hata bi hata ze respiration katula mtume sasanya majifiringa la wao wala mbarda mpuli la mtume wala dai kajibra mpuli dia
soma mtume ali sori nyinto mana bikare mise ju soma mana bikare mise ju soma ça fait peur ça fait peur ko le ndo yani kubalio kazi ndo kuzika jaka nyangu na tapi ngabora dungo fikiru kama no ikra ile ile to zuba simple tu ndo kuzika simple ikra u de chaque mtume ambla soma c'est pas simple mtume hata bi hasafi sibai mtume hari ndindo ça fait peur Umrutoka mahala weche mlimani udingo henda wekanti wafikiria zembi ingu wefanya ibada ufikiria zembi ingu zijaje arudhu ijaje ya umbezi inweze logo pia kutujua mbaro utuwa na mrati uzingara usasanya upulili ya soma kutujua eka hato upulili ya harma umlima ula sebrewa eka mrati upulili ya harma umlima ula umlimani watu uzingara upulili ya uhaulejeza uhaufu mtume katuja baba hamfanya dwe fwa ya troisième fois mtume harda ya sasanyi watena asasasinyuti mtume ni suri ndi hardale jezio et troisième fois da bomde daika kamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq mtaba madha aqra ini somendi da bomde daika kamsomea da mambi iqra bismi rabbika alladhi khalaq soma hele zina lahe mungu wa hako yaumba Allah khalaq da yaumba da zi nufikiri ya ozin yaumba zimbingu yaumba mbingu yaumba arodhi yaumba wanadamu kamwana wa ibada ufikiri ya Mwenyezi Mungu haka ujana rogo hamba soma. Ya Latif.